Hizi maeste tukienda hapo Kidiwa, uende Kamguji ukuje hapa Huruma. Wazee ambao walikuwa naanzisha hizi estate, walikuwa nafanya kazi Kedit, walikuwa nafanya Raymond, walikuwa nafanya Rivertex. Pesa ilikuwa kwa mfuko ama ilikuwa? Kwa hivyo sisi tunavaa mitumba lakini hatufurahii kuvaa mitumba. Tunataka pesa wapi? Na viwanda ndio italeta pesa. Na kule kwangu Elgeyo Marakwet, kule Nandi, kule Baringo, West Pokot, sisi ni wakulima wa pamba. Mkulima wa pamba, factory ikifunguliwa hapa, atanunua nguo mpya ama atanunua? Atakuwa na haja ya mitumba? Kule Lela nuko juu, West Pokot, Marakwet, na kule Tiboroa. Sikuna ile kondoo ya manyoya? Hiyo ikiletwa baba akiweka kiwanda hapa, au wakulima watakuwa na pesa ama watakuwa naye? Tunasema mitumba inatusaidia na inaandika watu kazi, lakini inaajiri mtu mmoja ambaye anauza. Lakini tukiweka viwanda itaajiri mkulima, transporter ambaye ataleta hiyo vitu mpaka kwa factory, ule atafanya kazi kwa factory, mama mboga ambaye atauzia wale wanafanya kwa factory, ule ambaye atauza na ule atafaa atakuwa na pesa ya kununua. Mwisho, watu walisema tolgos hajui siasa. So munaona lori yangu hapo? Imeandikwa nini tolgos huo? Mimi na baba aliniambia ni relax, atanipea kazi huko. Nikamwambia baba, kama kujana kutoka kaunti yangu anaitwa Kipchumba Murkomen, atachaguliwa, ataenda kusumbua baba. Kwa hivyo mimi nimejitolea na nataka saa 2 asubuhi Murkomen abaki hapa nyumbani. Uko sene, sawa sawa? Na mambo ya baba tutachunga sawa sawa. Mpaka hapo, wacha sasa ni mwalike Mheshimiwa Mukisa Kitui. Hebu tuweke ile tawe. Aya, Kenya kwanza. Kenya kwanza. Ruto. Mudavadi. Wetangula. Asante.